Tashukuru. Maana hivyo viatu na hivyo vidole vyako unafikiri mwali wa shungu? Ah, acha utani. Mbona vidole? Hivi na hivyo vidole vyako na mandala hivyo ndakutafutia viatu. Utafikiri umetoka kuoga. Na hivi ndio wewe nikupeleke sauni si unajua. Wanaume lazima tanunu. Umepiga sana sasa. Oja ni dhidi. Acha msiana. Na boku. Afu na boku mabofu baa, niwapenyesha kula nungu mpaka ndatoka. Unajua sultani. Na mikono yangu nimekaa kumbele. Alikufa. Simona speed. Simona speed. Asante, ndio nilikuwa nanipiga ndio wakati ile. Kwa ndogo.